Na ujambo mpenzi mtazamaji mwaminifu wa Mfalme Media, na karibu kwenye kipindi chetu cha leo, kipindi cha Nuru ya Jamii. Na bila shaka siku ya leo ninaye daktari studioni, na ningeomba kwa manufaa au kwa faida ya watazamaji aweze kujieleza yeye ni nani. Naam, asante sana mhojaji wangu. Kwa majina anaitwa Daktari Lawrence Karanja Wachira kutoka kaunti ya Nyeri. Naam, unaitwa Daktari Lawrence Karanja. Je, wewe huo unafanya nini? Naam, asante sana. Daktari Lawrence Karanja ni daktari ambaye amesomea unesi katika chuo cha Outspan Medical College. Vile vile mimi ni mwenyekiti ama mwanzilishi wa kikundi cha St. Lawrence Merit Charity Group ambacho kimo katika kaunti ya Nyeri na ambacho kina comprise wanafunzi kutoka learning institutions tofauti tofauti huku kaunti ya Nyeri. Naam, shukran. Kwa hivyo umenifahamisha kwamba wewe ni mtu ambaye unasimamia masuala na inaitwa St. Lawrence Charity Merit Group. Kwa hivyo bila shaka ningeomba kwa ufupi tu tueleze historia ya hii St. Lawrence Charity Group. Naam, St. Lawrence Charity Group ni kundi ambalo lilianzishwa mwaka wa 2023 na ni kundi ambalo lilianzishwa na mimi mwenyewe nikiwa na ono ama vision ya kuwasaidia the less fortunate in the community, kwa sababu mimi hupenda sana kuwasaidia wale ambao kidogo hawajiwezi katika jamii. Kwa hivyo nilianzisha kundi hili mwaka wa 2023 nikiwa na maono ya kuwaleta pamoja wanarika ambao tunaweza kuwa na vision moja, tukiwa na vision moja ili tuweze kusaidia wale ambao kwa society kidogo wana mashida tofauti tofauti. Kwa hivyo unapozungumza ya kwamba kundi hili lilianzwa mwaka 2023, kwa hivyo ina maana kwamba ina miaka miwili. Naam, ina miaka miwili. Tutakapokuwa tunafanya our next project ambayo itakuwa tarehe 28 mwezi huu wa Juni, ambapo tunatarajia kwenda eneo bunge dogo la Titu katika kijiji cha Kanjora ambacho hupatikana katika Ihithe. Tutakuwa tunasherehekea miaka miwili ya existence yetu. Ni kumaanisha kuwa we'll be celebrating our second year anniversary, kwa sababu 28th June ndipo ambapo tutakapokuwa tunafikisha miaka mbili kutoka tulipoanzisha kundi letu. Naam, shukran. Na hivi kwenye kundi hili hivi huwa mnasaidia aje? Yaani huwa mnatoa msaada wenu kwa njia hipi? Naam, swali njema sana hilo. Kundi hili utaniruhusu nizungumze kwa lugha ya Kimombo kidogo. So we rely on three kind of donations. The first kind of donations that we rely on is the membership donations. Ninaposema membership donation ni kumaanisha kundi letu lina wanachama zaidi ya 280, that is 280 members. Kwa hivyo tunapokuwa na project ama tunapokuwa na kitu ambacho ama watu ambao tunataka kusaidia katika jamii, sisi wenyewe huwa tunatoa michango yetu ambayo kila mtu anaruhusiwa kutoa any amount. Si lazima hata unatoa pesa. Kuna wale ambao hutoa misaada ya unga, kuna wale ambao hutoa misaada ya vyakula, kuna wale ambao hutoa misaada ya manguo. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambayo tunaweza kupata michango yetu. Njia pili ni njia ya ku rely on our sponsors. Nitataja tu kwa mifano miwili tu. Sponsor wetu mkuu na ambaye tunayempenda na ni rafiki sana, ni rafiki wa chama chetu sana, ni Mr. George Jao ambaye ni Chief Principal ama Director wa Kiharu Technical College Murang'a, ambaye ni rafiki mkubwa sana wa kundi hili na ambaye ameweza sana kutushikilia katika project zetu. Vile vile tunaye Honorable John Munyere ambaye anawania kiti cha ugavana mwaka wa 2027, ambaye pia vile vile ameweza kujoin activities zetu kutoka our last activity na ameweza kutusaidia na kutushikilia sana. Njia ya tatu ambayo tunapata mgao wetu ama msaada wetu ni njia ya kuomba wanakijiji ama the community members, ambapo tunaenda saa zingine tunaweza kuzunguka. Kwa mfano nichukue ambapo nimetoka Kiando, kuna wakati ambapo tulizunguka katika constituents ama community members of Kiando tukiwaomba msaada na tukawaelezea kuwa jambo hili na hili ndilo ambalo tunataka kufanya. Kwa hivyo after we gain
after we get those donations, we now sit and decide on what we want to do. The members give ideas, we receive ideas also from members of the community, and then from there we decide on what project we want to do. Yeah. Shukran. Na hivi unajua kwenye kila jambo ambalo binadamu hufanya kuna milima na maponde. Kwa hivyo hivi kuna changamoto ambazo unazipitia, na changamoto hizi ni zipi? Na hivi wakati mnapojaribu kung'ang'ana na hizi changamoto, huwa mnazitatua kwa njia gani? Asante sana. Challenges ama matatizo ni mengi sana, lakini utaniruhusu tu nitaje baadhi ya yale makuu ambayo kama kikundi sisi huyapitia. Changamoto ya kwanza ambayo sisi wenyewe tunapitia ni changamoto ya watu kutuamini. We are a growing group, ama we are a group that has not become very stable in terms of selling its name. Kwa hivyo unapata kuwa wakati mwingine utaweza kuomba mtu msaada kisha akaweza kudoubt. Anasema kuwa hakuna kitu kama hicho, maybe ni ufisadi umo pale. Kwa hivyo unapata saa zingine kuaminika tunapoenda kuomba michango ama tunapoenda kuomba misaada inakuwa ni ngumu, kwa sababu jina la kundi letu kabisa halijajulikana. Lakini tunatumaini Mungu atatuwezesha, na miaka ijayo tuseme miaka 5, tukifika miaka 5 hivyo tutakuwa tumeweza kujulikana vizuri. Changamoto nyingine ambayo tunapitia, unajua wanasema kwa kila soko haikosi mwenda wazimu, na kwa mwenda wazimu na nukuu, simaanishi mwenda wazimu wa aina hiyo. Unapata katika wanachama hao kuna wale ambao vile wanaenda wanatumia jina la kikundi kulagai ama kufisadi watu. Kwa mfano nitapeana mfano mzuri. Tulipokuwa tunafanya our project last year, mwaka wa 2024, tulikuwa na changamoto ambalo one of the members in the group decided to con through the name of Baburi Cement. Unapata mtu anasema Baburi Cement wako na msaada ambao wanaoweza penda kutupa, lakini ukifuatilia kutoka kwa Baburi Cement kwa namba ambazo wamepatiana kwa Google, Baburi Cement wakasema hakuna jambo hilo, na huyo mtu alikuwa anaitisha kiwango cha 3,500 ili aweze kutuma mzigo hadi huku Nyeri kutoka huko Mombasa. Kwa hivyo unapata kuwa kuna wale ambao wanatumia jina la kundi letu kulagai wengine. Naam. Huo tu ni ulaghai mkubwa sana. Unajua kuna wale watu ambao wanaandika message ama arafa wanakuambia sijui hapa ni Anita Promotion, wanakuambia kwamba wanahitaji kukusaidia kwa njia hipi, ya kwamba kuna hela ambazo unajua, na vile vile unajua wanasema kwamba hakuna cha bure. Naam. Na bila shaka tunapomalizia, je, hivi unashauri vipi vijana wale ambao wanatarajia sana kwa njia ya program kama hii? Naam, asante sana. Vijana ni wengi. I have heard of so many people that have come up with that idea to help the less privileged, because helping the less privileged does not only bless you, does not only have a blessing towards you, but also helps you in terms of connection, getting connections. Kwa mfano mimi nitapeana mfano mzuri sana. Mimi nimeweza kujua watu maarufu sana, na watu walio tunaweza sema kidogo the fame iko juu kidogo. Nimeweza kujuana na watu wengi kupitia kundi kama hili. Kwa hivyo unapata watu saa zingine huogopa, sana wanarika, na sana kile ambacho hufanya wanarika waogope ni mambo na finances. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza watu wako na pesa, na watu ndio pesa. Kwa hivyo unapokuwa na hiyo roho ya utu, unasikia kuwa unaweza penda kusaidia the less privileged in the community, na ninaweza kuhimiza kuwa usiogope, kwa kuwa watu ndio pesa. Na unapounda, watu wanataka tu kuona kile ambacho unafanya, na waone kuwa it's something that is legit, and then from there you can get a lot of connections. Because I will want in specific kwa ruhusa yako ni shukuru wale ambao wameweza kutushikilia, haswa wanafunzi. Utaniruhusu, sijui kama pengine utaniruhusu nitaje baadhi ya vyuo ambavyo huwakilishwa katika kikundi chetu. Kuna wanafunzi ama wakurufunzi wa chuo cha Kamwencha. Kuna wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dedan Kimathi huku Nyeri. Kuna wanafunzi kutoka Nyeri National Polytechnic. Kuna wanafunzi kutoka Sister Ionera Mathari College. Kuna vile wanafunzi kutoka Mathari
Mathari, not Mathari, Outspan Medical College, na vile vile kuna members from Mathenge Technical College. Kwa hivyo ningependa sana kuwashukuru ninapomalizia, niwashukuru, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwaomba tuendelee na moyo huo ili Mungu aweze kutuzidishia baraka na vile vile tuweze kuwasaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii letu. Naam. Na daktari, tunapomalizia kipindi hichi chetu, kipindi adhimu sana, kipindi cha Nuru ya Jamii, ningeomba nikupe tu kipaza sauti hiki uweze kuwafahamisha watu, je, wanaweza kupata haja kwa njia ya mtandao, au wanaweza kupigia haja ili wakupate? Iwapo kuna wale ambao wanakutazama na wengine wanasema hapana, acha nimsaidie huyu jamaa, acha nimpige jeki ndio hili swala liendelee kwa upana, je, wangewapata vipi? Naam, unaweza wafahamisha wao vizuri sana, unaitwa nani kwenye mtandao, au wanaweza kupata kwa njia gani? Naam, nitaanza na mitandao yangu ya kijamii. Kama unataka kunifikia mimi mwenyewe katika mitandao yangu ya jamii, unaweza nipata katika Facebook, katika TikTok, katika Instagram, najiita Dr. Karanja katika mitandao yote yangu ya kijamii. Facebook ni Dr. in Full, Dr. Karanja. TikTok ni DR Karanja, vile vile Instagram ni DR Karanja. Unaweza vile vile ukapata kundi letu ama our charity group katika mitandao yote ya kijamii. Tunajiita St. Lawrence Merit Charity Group ama SLAMEG. SLAMEG ni ufupisho wa St. Lawrence Merit Charity Group. Kwa hivyo unaweza kutupata katika hiyo mitandao ya kijamii, na vile vile kama ungependa kuzungumza na mimi kwa njia ya simu, namba yangu ni 0743686194 0743686194. Naam, shukrani za dhati Bwana Karanja kwa kubali mwito wetu kukuja kuungana nazi hapa Mfalme Media. Nasema shukrani za dhati, Mwenyezi Mungu akubariki sana na akusidishie mema kabisa. Wanasema siku zote akusidishie baraka kazole. Na hadi hapo mpenzi mtazamaji mwaminifu wa Mfalme Media, sina la ziada wala la masidadi, ila tu nikuambie kwaheri kwa muda. Mimi nimekuwa mfalme wa lugha